Ni tatizo ambalo limewasumbua wengi ambao huumia kimya kimya na kujitokeza tu wakati ambapo tatizo hilo limeenea. Wataalamu wanasema kuna harufu ya kawaida ambayo kila mwanamke anayo, lakini sehemu hiyo ya uke ambayo ni nyeti mno huenda ikakumbwa na matatizo ambayo hubadilisha hali yake ya kawaida. Tuseme kama kuna harufu mbaya ila ambayo mtu anasikia ni kama ni kitu kinaanza kuoza, hiyo sio kawaida. Ama tuseme kama kuna harufu kama ile ya samaki, hiyo pia huwa inatuelezea kwamba kuna infection ama kuna ugonjwa ambao umeanza kuingia kwa mwili. Kinachowakera watu wengi ni harufu ambazo haziridhishi. Hapa daktari akifafanua zaidi pamoja na chanzo chake. Ukiwa na gonorrhea ama chlamydia, inatoa uchafu ambayo iko yellow na iko na harufu mbaya. Na hizi zingine tuseme kama ni yeast infection ama candidiasis vile huwa tunaita, huwa haipiti huku ikaenda upande wa juu. Huwa inakuwa ni upande wa chini, sehemu ya uzazi ama njia ya uzazi kuelekea chini. Hiyo ndio inatoa ile uchafu ambayo iko nyeupe, inakaa kama maziwa mala ama maziwa lala, na kawaida haina harufu mbaya. Na mara nyingi walioathirika huonekana kutafuta njia mbalimbali kutatua tatizo hilo, lakini madaktari wanaonya watu wawe waangalifu. Hata kuna zile zingine wanaambia fanya ile kwa kizungu tunasema douching, unaingiza mle ndani alafu itakwambia kwamba itaosha vizuri sana kutoka kule ndani. Ukweli ni kwamba mwili wenyewe uko na ile mekanizmi ya kujiosha vizuri kuliko sabuni yoyote ambayo iko kwa market. Daktari, kuna wengine husema kwamba chakula ambacho mtu atakula, haswa matunda kama vile mananasi, yatachangia katika ile harufu ambayo itatoka katika sehemu yake ya uke. Je, ni kweli hilo ama? Kuna vitu nyingi ambazo zinaongelewa kule nje. Kila mtu atakwambia hili kula apple utakuwa na hii harufu mzuri, kula mananasi vile umesema utakuwa na hii harufu mzuri, ama kula yogurt na vitu kama hizo. Ukweli ni kwamba chakula ambacho tunakula kwa mwili kinasaidia mwili. Na hizo vyakula ambazo tumesema ni mzuri kwa mwili. Lakini haitakuwa sawa kusema ya kwamba ukikula hii utapata hii harufu, ukikula hii utakuwa na harufu mbaya. Kulingana na utafiti, miongoni mwa mambo ambayo yatasaidia kuzuia tatizo hilo ni mwanamke kuosha sehemu hiyo kwa maji safi baada ya haja ndogo, kutovaa nguo za ndani zaidi ya siku moja, kuvaa nguo za ndani zenye asili ya pamba na kunyoa sehemu hiyo kila inapohitajika. Na muhimu zaidi ni kujua ni kitu gani kigeni ambacho kimetendeka kwa mwili. Tuseme kama mwanamke amezoea aina fulani ya harufu, alafu anze kusikia harufu nyingine ambayo sio ya kawaida kwake, hiyo inamaanisha ni mzuri kuangalia zaidi, kutafuta ni sababu gani hiyo imekuwa na mabadiliko. Japo wanawake wengi wanachelea aibu kuzungumzia suala hili, ukweli ni kwamba magonjwa yapo. Na ndio maana madaktari wanasisitiza usafi kwanza. Kwani popote panapokuwa na usafi ni rahisi kugundua iwapo patakuwa na tatizo. Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Mwanaamisi Hamadi.